anti-Busta wanukusika hiyo bimu. Hiyo anti-Busta wanzo kumpita Wyatt. Mchizimbe kumoma. Manye, unaona tuvao magezi. Along sarona katsi ya vila behind the camera. Yo, bulichumbo tuchukua saganya. Anti uli na kati. Olualero, tugenda kuba etikata music waita R&B. Ya tuga so sana kantumeka instrument waiti. Yo, akatuweke tugate mucha waita piano zineza strings. Wizard. Yeah, I watched the yaka you take a sub bass. It's not time to watch. Yaka, then you have to watch you go and take a walk out of a calendar solo guitar. Nenga, bakaita access. Yo, this is a casa and I'm a muffin. After that, on bank we saw Mumbi in the Omu one way. Yakati, whoever Balaga Chimuku Chimuku is Okura, Katikambala gave a single, the Mulimuki, everything. Yo, I want my wings of way was it? Yo, ya calling on my beats, Somoro Kuyuako, and Somora. Sizo wa kuzimba jindu kuwa the music you know o kuzimba na nae kenyini omufilini kambatele uko ngawe chitagi sakale ngawe chivera aliku kame really steady kambalage uko ulira yo, everything to chuka nemo ya tulimu geto, imani, tatuina vima kuwena. Na yunga tumanyi, waka tumuina. Uzitake ya chizimu kutanga mwa nangali chankwazi. Musebi ni hawa ya. Masa wakwale chote njini chengu. Musebi ni hawa ya. Nemo na musebi ni hatu yaani. Cutting. Cutting.